sio tu kwenye kutafuta pesa, bali Wachaga waliwahi kutamani kujenga nchi yao wao wenyewe. Utashangaa leo, wakati wazungu wanagawa bara la Afrika, walipokuja walikuta baadhi ya maeneo kuna tawala zenye nguvu zilizokuwa na mfumo rasmi wa uongozi. Moja wapo ni tawala ya Wachaga iliyokuwa na dola ya Wachaga, kwa maana Chaga State. Dola hii ilikuwa na kiongozi mmoja aliyekuwa anaitwa Mangi Mkuu. Mangi Mkuu aliteua mamangi wadogo wadogo kama DC na RC, mfano Mangi Meli wa Old Moshi, Mangi Sina wa Kibosho na Mangi Salankana wa Useri. Januari mwaka 1952 kulifanyika uchaguzi wa kumchagua Mangi Mkuu wa Chaga. Wagombea walikuwa watano: Abedeil Shangali wa Machame, Jackson Kitali wa Mbokom, Petro Maliale, Johnny Maruma na Thomas Mariale. Thomas Mariale aliibuka na ushindi katika uchaguzi huo. Turudi nyuma kidogo, mwaka 1920, dola ya Wachaga ilikuwa kwanza Afrika Mashariki kuanzisha na kumiliki gazeti lake wakiita Komkia. Huduma za maji, umeme, miundombinu ya barabara, hospitali na shule vilifika mapema katika eneo la Wachaga kulinganisha na maeneo mengine ya nchi. Ikulu ya kisasa ya Mangi Mkuu ya Wachaga iliyojengwa miaka hiyo hadi sasa ndio ikulu ndogo ya rais kwa mkoa wa Kilimanjaro. Ilijengwa barabara na inavutia. Maendeleo haya na mengine mengi, Wachaga waliamini yanatokana na elimu, kwa hiyo mwamko wa elimu ulikuwa ni mkubwa sana, hasa baada ya misionari kujenga shule na huduma za afya. Kila alipojenga kanisa, vituo vitatu viliambatana vyote kwa pamoja: kanisa, shule, kituo cha afya. Kwa hiyo hata katika kuchagua viongozi, yule aliyokuwa na elimu nzuri ndiye aliyepewa nafasi kubwa ya kushinda, ikiaminika kwamba elimu yake ingechochea kasi ya maendeleo. Hii ni moja ya sababu iliyomfanya Thomas Mariale kushinda kiti cha umangi mkuu mwaka 1952, kwani kati wagombea wote yeye ndiye aliyekuwa na shahada ya uzamili, master degree, kwa wakati huo. Kabla ya uhuru kulikuwa na wachumi wawili tu wazawa, ambao ni Thomas Mariale na Frederick Mchauru, ambao wote walisoma pamoja London School of Economics kabla ya Mariale kupata ufadhili wa Cambridge University. Uingereza ilitaka dola ya Wachaga ijitenge kutoka Tanganyika na itafute uhuru wake yenyewe. Hata hivyo mpango huo ulishindikana, kwa kuwa Tanganyika ilikuwa na iko chini ya Umoja Mataifa, na Uingereza alikabidhiwa tu aisimamie hadi iweze kujitawala. Kwa hiyo hoja ya Uingereza ilitupiliwa mbali kwa maelezo ya kwamba wakati wa kugawa bara la Afrika pale Berlin mwaka 1884 mpaka 85 hakukuwa na nchi inayoitwa Chaga State iliyogawanywa. Kwa hiyo hoja hiyo ikatupiliwa mbali. Shirika la ujasusi la Uingereza M16 ilipendekeza Mangi Thomas Mariale kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika baada ya uhuru kutokana na umahiri wake katika uongozi, lakini Mariale hakuwa na ushawishi mkubwa kwa makabila mengine nje ya Wachaga. Na hii ilikuwa ni moja ya hofu kubwa aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere wakati wa kudai uhuru. Alipofika Uchagani alikuta dola ya Wachaga ina mamlaka kamili. Ilikuwa na kila kitu. Ilikuwa na bendera yake, wimbo wake wa taifa, askari wake. Nyerere alisema ili Tanganyika iweze kuwa huru, lazima dola ya Wachaga ife kwanza, kwa sababu hatuwezi kuwa na taifa ndani ya taifa jingine. Mwaka 1961 Nyerere aliagiza bendera ya Tanganyika isipandishwe kabla ya bendera ya Wachaga yashushwa. Hofu ya Nyerere haikuwa na mashiko, kwa sababu Mariale alimpa ushirikiano mkubwa wakati anadai uhuru. Na ili kuonesha kwamba hakuwa na mpango wote wa kuhujumu, aliamua kujiuzulu nafasi yake ya umangi mwaka 1960 na kuruhusu askari wake kujiunga na jeshi la Tanganyika. Wachaga wana mengi, si mchezo.